hiyo list ambayo umepanga ndugu yangu acha rais. Chunguza sana. Italetia shida. Mtu kama wana wa Ikuru unajua story yake. Tanga yowe NOS. Unajua pesa ambayo alipata kwa mapilo ameweka ndani ya kitanda. Mahali tumefikia wa Kenya kwa chumla hawana imani na serikali yako. Vile vijana waliingia kwa bunge ilimaanisha serikali yako imeanguka. Tunataka mapiasi wenye walituivia pesa ya kati ya Kenya, wale ambao walifutwa, tunataka washikwe waweke ndani mali ya Kenya warudishe. Lakini mimi nasema kama uwalipe. Lakini kuambia ndugu yangu bwana, unajiletea shida. Unajiletea shida ambao utakumbuka kama ningelijua. Mlitoa Kome, mkasema Kome labda ndiye alikuwa anahusika. Sasa umenyali aliingia, ndiye ametoa maskari kumaliza vijana. Sika ni maoni yangu, watu wangaenda nyumbani. Sekta ambao ya wenye wanahusika karibu na rais, watu wangaenda nyumbani. Maana hao watu wao, hao watu walikuja kuua na kuangamiza. Kuua. Sio kuongoza inji. Enough is enough. Umeua vya kutosha, umeiba vya kutosha, watu wako wametumaliza, sasa imefika mwisho. Ndugu yangu, ondoka. Tupate rais ambao ataongoza inji ya Kenya.